السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، بعدكم حمد منيزم سبحانه وتعالى نكم تكي رحمة نتم محمد صلى الله عليه وسلم تكبلك شكراني زيت كم شكور مستحيكي وكشكوريوا Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuneemesha neema nyingi tusoweza kuzidhibiti wala kuzihisabu. Pia baada ya hapo, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuwashukuru nyote mliohudhuria kwenye kikao hiki chema, lengo ni kunasihiana au kutanabahishana na kupeana nasaha za kidini, kwa sababu kila mmoja wetu ni mpungufu, hakuna mkamilifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye mwenye ukamilifu wa kihakika, al-kamalul mutlaq lillahi tabaraka wa ta'ala. Lakini asiyekuwa yeye ana upungufu namna atakavyokuwa. Haipukani mwanadamu na upungufu, kila mmoja ana upungufu wake, na kubwa linalotakiwa ni kupeana nasaha na kutanabahishana. Waweza kufanya kosa hujui kuwa ni kosa, akalijua mwenzako kuwa wewe wafanya kosa, mpe nusra bi akrabi wakti mumkin. Mpe nusra, kumpa nusra wewe uwe kioo chake, na kesho kutwa ama kesho wewe waweza ukawa na upungufu, mwenzako akaona upungufu wako, wewe ukawa hujauona, basi haraka na yeye akupeta nabuhi kama mwanadamu. Hivi ndivyo namna tulivyofundishwa kuishi na mwalimu wa Uislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maisha yakitoka kwenye ramani hiyo hayaitwi ni maisha yenye mfumo wa kumlenga mtume kabisa, lakini maisha yenye kulenga mfumo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofunza. Alivyofunza Mtume mtanabahishe mwenzako, alivyofunza Mtume kuwa kioo cha mwenzako, kuwa kioo cha mwenzako, ukimwona na kosa kwa utaratibu umregeshe kwa usawa, ili aje katika jada tu as-sawab. Isiwe kosa la mtu ndio ishu katika mfumo wa da'wa zetu. Muhadhara wangu wa leo ni katika mihadhara silsila ambao nimekusudia mitatu, kama Mwenyezi Mungu atatupa taufiki hapa,
Muhadhara nitakaoangazia leo niliwahi kuugusa sehemu fulani, lakini nikasema niuguse kwa ufafanuzi zaidi hapa. Isipokuwa tu ningependa tusikilize kwa kina sana, ili tujue zile pointi tutakazozizungumza na miongozo ya Qur'ani kwetu sisi watu wa Qur'ani, na miongozo ya sunna kwetu sisi tuipenda usunna. Pale ambapo itakuwa ni sawa, tutasema kwamba kuwa ni sawa. Pale ambapo itakuwa si sawa, ni huo binadamu wa kufanya jambo ukaona ni sawa na kumbe likawa ni nini, si sawa. Tukienda hivyo, wallahi tutaenda vizuri sana. Lakini ikiwa maisha yetu sisi itakuwa maisha ya kuoteana, maisha ya kuoteana, nitakaa standby kumwangalia huyu ataanguka wapi, badala ya kumshika mkono nimuinue nimlemeze hapo hapo, hatutasonga pahala popote. Itakuwa ni kupoteza wakati wa kuoteana tu, na kuotea wasemaje mpate la kusema kesho, uniotee nasemaje. Kwa hivyo itakuwa lengo si kustambit fawaid, lengo ni kuotea wapi takosa, wapi taanguka, wapi tafanya hivi, ili nipate mada. Hayaendi hivyo ikiwa ni kweli sisi ni wafuasi wa wema waliotutangulia. Muhadhara wangu wa leo, nikiurudia kwa upana sana kwenye kikao chema hiki, ni kubainisha mambo. Kubainisha mambo. Kubainisha mambo ni vipi? Kusudio bainisha kuliko simama kwenye maana ya kuhakikisha. Kupata uhakika wa jambo ili uchukue hukumu ifaayo. Hebu tutazameni hapa, twapata kwa wingi ama twakosa kwa wingi? Tumetengeza kwa kiwango kikubwa ama tumeharibu kwa kiwango kikubwa? Na kila mtu katika kuangazia na katika kusikiliza aweke nia njema, lengo nataka kufahamu na lengo nataka kuiandama hii dini. Kwa sababu tumeletwa katika ulimwengu huu, lengo ni dini, na ni lazima hiyo dini ifuatwe kama atakavyo mwenye dini. Sharia ya dini hii ifuate kama anavyotaka ash-shari'u, wa ash-shari'u huwa Allahu tabaraka wa ta'ala, alladhi wada'a lana ash-shara'i'a, shara'a lakum min ad-din, shara'a lakum min ad-din, ash-shari'u huwa Allah. Tufuate ahkam kama vile anavyotaka al-hakimu, wal-hakimu huwa Allahu tabaraka wa ta'ala, alladhi lahu al-hukm, inil hukmu illa lillahi, yaqussu al-haqqa wa huwa khairul fasilin. Ikiwa nia ni hizo, hatutopatilizwa hata kwenye kukosea kwetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azijua nia za wenye kunuilia mambo na wenye kufanya mambo. Uhakikisho. Wewe kwenye jambo lolote utakalolipata na lolote utakalolisikia, kubwa ni kuhakikisha ili uwe mwadilifu katika kuhukumu. Ukitohakikisha lolote utakalolipata, hutakuwa sawa katika kuhukumu, na hapa huanguka wengi na huteleza wengi. Kwa nini? Wepesi wa kuamini na wepesi wa kuchukua mambo na wepesi wa kutukua hukumu za mambo. Lakini lau tutaratibika kwa mujibu wa mfumo wa kitabu kitakatifu, tungekuwa usawa na tungepata kwa percentage kubwa sawa sana. Kwa nini? Kwa sababu tumemakinika kwenye tokeo, tumemakinika kwenye kusikia. Tayeb, kuhakikisha, at-tahaqquq,
naweza hata kuipa inwani hii mada leo kwa kusema fatabayanu, iwe ndio mada fatabayanu, bimaana fatahakaku, fataakadu, fatathabatu. Atahakuku imetokamana na fiili tahakaka, yatahakaku, tahakukan. Na hilo la atahakuku min atabayuni, watabayun min fiili tabayana, yatabayanu, tabayunan, fahuwa mutabayinun, walmafulu mutabayanu. Idha kulta tabayana shiu, famanahu bana wadhahara watadaha, ei thabata bidalili wataakada, ni jambo limethubutu kwa dalili. Wataakada hadha lamru bidalili. Ukisema tabayunu lhaqaiki, sema tabayunu lhaqaiki, famanahu itidhahuha wadhuhuruha, ni kule kuwa wazi kwake na kudhihiri kwake. Intabihu, idha kulta tabayana fil amri, tabayana fil amri, famanahu tathabata fihi, ay ta'arrafaha biwuduhin wa ta'ammalaha, tatallabaha hatta arafaha. Tayyib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 94 suratul Nisa, sikiliza, asema kwa muito ule unaojulikana kama muito wa Rahmani kwa wenye imani. Hata kuna muallifu mmoja amechunga kitabu akakipa jina Nidaatur Rahmani li ahli al-iman. Nidaatur Rahmani li ahli al-iman, miito ya Rahmani kwa wenye imani. Na miito ya Rahmani kwa wenye imani ni zile aya zinazoanza kwa ya ayyuhalladhina amanu. Sasa hapa imekuja nidaa urrahmani li ahli liman. Kala Allahu Ta'ala, ya ayuha alladhina amanu, enyi mulioamini, idha dharabtum fi sabili llahi fatabayanu, munaposafiri katika ndia ya Mwenyezi Mungu basi fatabayanu. Ma maana hadhihi laya? Ya ayuha alladhina sadaqu llaha wa rasulahu, enyi ambao mumensadiki Allah na mtume wake, waamilu bishar'ihi, na wakatenda kwa sharia yake, idha kharajtum fil ardi, mutokapo katika ardhi, mujahidina fi sabilillahi, hali ya kupigana jihadi katika ndia ya Mwenyezi Mungu, mumetoka mwenda kupigana jihadi katika ndia ya Mwenyezi Mungu, nsafari hiyo, safari ya jihadi, fakunu ala bayinatin mimma ta'tuna wa tatrukun, muwe kwenye ubainifu, uangalifu, uhakikisho kwa munayoyatenda na munayoyaacha. Sikiliza hiyo kwenye safari, kwa maana mtakaposafiri katika njia ya Mwenyezi Mungu basi hakikisheni msifanye ila kwa ithibati, jambo lolote mutakalolifanya lifanyeni kwa ithibati, jambo lolote mutakalolifanya lifanyeni kwa uhakikisho, lifanyeni kwa kupata bayana ya usawa katika lile unalolifanya, kwa sababu jihadi ni katika ndia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni katika ibada muhimu sana, lakini pia kwa kukosekana ramani zitakiwazo na Qur'ani kwenye suala hilo, pia kukapatikana uharibifu mkubwa wa kukeuka mpaka kwenye dini hii. Hapa tutakapo, munaposafiri katika ndia ya Mwenyezi Mungu, mujahidina fi sabilillah, basi thibitisheni, kuweni na uhakikisho kwa kila munalolifanya na kwa kila munaloliacha. Tayyib,
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 256 suratul Baqara, katika haya masala ya kutaka bayana ya jambo na jambo liwe na uwazi katika kulifanya kwako, sikia Mwenyezi Mungu asemaje: qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy. Hii qad tabayyana bi maana ittadhaha, uongofu umekuwa wazi, usawa umekuwa wazi, usawa umekuwa uko wazi. Tayib, na kitu kuwa wazi na wewe utake uwazi kwa hilo jambo mpaka ulipeleleze lile jambo, ulitefute lile jambo uhakikisho wake mpaka litoe uwazi wake na bayana yake, bas hukumu utakoichukua itakuwa ni hukumu ya sawa, ambalo hilo la kubainisha kwetu sisi limekosekana sana. Intabihu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 187 suratul Baqara asema: wakulu washrabu, wakulu washrabu, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajri. Tutakapo ni mahalu shahid, pahala pa kutoka ushuhuda kwa lile tulitakalo kwenye muhadhara kama huu. Kusema wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajri ni 186-187 katika suratul Baqara. Na kuleni na kunyweni mpaka ubainike kwenu weupe wa usiku kutokamana, weupe wa mtana kutokamana na weusi wa usiku. Tayib, maana yake ni nini? Mufassiruna wasemaje? Abaha ta'ala al-akla wa shurba, Mwenyezi Mungu ameruhusu kula na kunywa, ila an yatabayyana dhiya'u sabahi min sawadi al-layl, mpaka kubainike, mpaka kuwe wazi mwangaza wa usubuhi kutokamana na weusi wa usiku. Kwa hivyo ina maana huwezi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ukaacha. Ni wakati gani nafaa mimi niache kula? Mpaka upatikane bayana na upatikane uthibitisho kuwa sasa mimi nikila nitakuwa na la mchana, au naruhusika kula kwa kuwa bado niko kwenye usiku. Hilo haliwezi kwenda kiholela holela, kwenda ovyo ovyo, mpaka uwe makini sana. Saa zote watazama saa, wataka kupata bayana na uthibitisho, saa za niruhusu mimi kuendelea kula ama saa za niamrisha mimi nikome kula, nianze imsaki kujizuia na kufunga. Mafumu jamaa, nataka tuwe makini. Tunachukua aya, natoa dalili pale ambapo nataka kustadili napo ya kuwa mambo yataka uhakikisho, mambo hayataki uamuzi tu. Ukipata jambo lolote lazima uwe na uhakikisho nalo kabla hujafanya maamuzi, na kabla hujatoa hukumu, na kabla hujalaumu, na kabla hujatukana, na kabla hujamtoa mtu katika Uislamu, na kabla hujamtoa mtu katika manhaji, na kabla hujamtoa mtu kwenye lolote, kwanza fanya uhakikisho wa jambo lenyewe na uhakikisho wa mtu mwenyewe, ili usidhulumu katika kuhukumu. Lazima tusimame misimamo ya sawa, na usawa ni ule anaotaka Mwenyezi Mungu, na kukosea ni desturi zetu sisi wanadamu. Fa idha ra'aynahu mutabayyana, tukiona sasa usubuhi imeanza kufunuka funuka kuwa wazi, imeanza kudhihiri, wajaba alaina al-imsak, itawajibika kwetu kujizuia na kula. Sasa itakuwa sasa twajizuia, tuko katika saumu. Umefanya ubainifu ili utwabik hukumu ya sharia ya wewe kufunga.
التبين معناه كنين علماء ويتو wametuchukulia mutaradifat katika matemko yalosimama kwenye maana mamoja atabayunu watahakuku wataakudu watathabutu watabayunu wataamulu wataarufu watafahusu watabasuru والتحرز والأنات وعدم التسرع زوت هزو نكلمات مترادفات ذي لزو سماما ومعانا يو حكيكيشو قبل هجفن جام من يزمه سبحانه وتعالى أسمى كتك كتابو جاكي كتكتف أفمن كان على بينة معناه أفمن كان على بيان من ربه yule ambaye yuko kwenye uwazi wa Mola wake mlezi. Kila mufasiruna asema fil ayati hadfun, katika aya hapa pana hadf ikisimama kwenye maana haya. Maana al aya afaman kana ala bayyinatin min rabbihi kaman yuridu al hayata ad dunya wa zinataha أو كمن هو في الضلالة والجهالة والمراد بالذي هو على بينة من ربه والنبي صلى الله عليه وسلم سما hivi yule ambaye atakuwa kwenye uwazi wa kutoka kwa Mola wake mlezi, hivi mtu huyo atakuwa sawa na yule anayetaka dunia na pambo lake, au mtu huyo atakuwa sawa na yule ambaye uko katika upotevu na upumbavu na ujinga, na kusudio lake yule ambaye uko katika ubainifu na uwazi wa kutoka kwa Mola wake mlezi wa Nabii sallallahu alayhi wasallam. Tayyib, bayyina ni nini maana yake? Hiya hujjatun wadhiha, ni hujja zilizo wazi. Wa burhanun wa dalilun, bila shaka kwa maana moja burhan dalili zote ni hoja. Tayyib, Ibn Abbas radiyallahu anhu kutoka kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam asema lau yu'ta an-nasu bidawahum, moja kwa moja kutafsiri, lao watu wangepewa kwa madai yao, kila mtu analolidai basi hupewa kwa madai yake, لَدَّعَى رِجَالٌ أَمْوَالَ قَوْمٍ وَدِمَاءَهُمْ, basi watu wangedai mali ya watu na damu zao. Kama kila anayedai jambo hupewa analolidai, basi watu wangedai mali za watu. Mtu angekwenda tu kwenye wholesale ya mtu akamwambia mali haya ni yangu, kwa hivyo kwa kuwa amedai basi apewe tu, na watu wangesimama wasema huyu aliua watu wangu basi naye auwe amwage damu. Sikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lao watu wangepewa kwa madai yao, kila mtu analolidai hupewa sawa, watu wangedai mali ya watu na wangelidai damu za watu. Lakin albayyinata ala almudda'i, shuf dalili, uwazi, uthibitisho, uhakikisho kwa mwenye kudai. Ukidai jambo mpaka ulete uhakikisho ili tuliamini jambo kwa uhakikisho. Ukidai jambo katika mambo ya sharia mpaka uje na alhujjatu walburhan ili tulithibitishe na tulikubali unalolidai. Ndipo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaleta kwa pande zote. Kama kila mmoja hupewa kwa analolidai, watu wangedai mali ya watu basi apewe. Hivyo ukija kudai tu huyu shekhe mimi na laki moja kwake, wadai basi tushi kwa mashati, zitoe laki moja umpe mtu fulani, ingekuwa ni vurugu kubwa sana katika maisha yetu. Lakini pana nidhamu iliyowekwa katika dunia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili katika dunia hii twende kwenye nidhamu maridadi na ramani ya usawa aliyotupangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikila unalolidai upewe, sikila unalolidai uaminiwe, sikila unalolidai uambiwe ni mkweli,
unalolidai tunataka ubainifu na dalili na uhakikisho ili tuamini madai yako. Sikia vizuri sana. Naamini kiapo kwa mwenye kukanusha. Ni hadithun hasanun aliipokea al-Imamu al-Baihaqi na wengineo, na yapatikana katika sahihi mbili, sahihu al-Bukhari wa sahihu Muslim. At-tathabbutu huwa at-taharri الطلب والتأكد من صحة الخبر قبل قبوله أو نشره. ndugu yangu katika imani, sikiliza vizuri sana. Ni kusudio ama makusudio ya huu muhadhara. Na utausikia kipenda Mwenyezi Mungu muhadhara wa pili unaunga mkono huu na muhadhara wa tatu kwa mujibu wa sita suratul Hujurat. طيب. التثبت ni atwalabu wa taakudu, kutaka na kuhakikisha kusihi kwa habari kabla kuikubali kwake au kabla kuieneza kwake. Habari yoyote ukisikia ina umuhusu yoyote, lazima utake uhakikisho, utake uthibitisho kabla ya kuikubali ile habari na kabla ya kuieneza. Suala liko kila tukenda kwa point, mtakuja bandarini ili kuelewa nilipo akipenda Mwenyezi Mungu. Habari ikikujilia wepesi, hautakiwi uiamini na uikubali na uieneze, lakini wepesi watakiwa uitefute uhakikisho wake. Ndilo wepesi litakiwa lokufanywa kabla wepesi wa kukubali na kuamini na kuieneza. Kwenye hiyo point tu sisi tuko hapo, sawa? Mimi na wewe nikipata habari ya fulani, wepesi huwa kuihakikisha ama wepesi huwa kuikubali moja kwa moja na kuieneza iwe ndivyo ama sivyo? Wepesi huwa ni kukubali na kueneza. Tumefahamiana? Tumewapata watu kule kule kwetu, walipata habari tu kuhusu mzazi wetu, mzee wetu, babu yangu. Mimi namuita babu yangu, tena namuita fahlun min fuhuli zaman wa hisnun min husunihi. Unajua ni nani wewe? Fahlun min fuhuli zaman أقصد به شيخ سالم عبد الرحيم برهيان. فحل من فحول الزمان, فحالي katika mafahali wa wakati tulionao. وحسن من حصونه, ngome katika ngome zake. Mtu atake ama akatae, apende ama achukie, aunge ama apinge, mimi nasema hivyo. Babu yetu huyu, kulisikika kule, huyu ni hivi, huyu ni hivi, huyu ni hivi. Wakatoka watu haraka haraka, wakaitukua habari, wakaiamini habari, wakaieneza habari. Kaambia la, hata hilo la kuichukua habari haraka haraka na kuikubali haraka haraka na kuieneza haraka haraka, hiyo ndio manhaji? Hiyo ndio manhaji? Ma huwa almanhaju sahih? Manhaji sahihi ni ipi katika haya? Manhaji sahihi katika haya ni wepesi wa kutafuta uthibitisho kabla wepesi wa kukubali na kueneza. Ukipata jambo ukiwa mwepesi wa kulieneza, utakuwa muadilifu katika kuhukumu. Lazima utakuwa na khiana, utakhini na utampa mtu asiyokuwa nayo. Na ni lazima tuweke uwazi, na kutapatikana siku mkweli atajulikana na mrongo atajulikana, au asiyekuwa mkweli kwenye ile siku ambao Mwenyezi Mungu anasema hivi, hadha yaumul fasli jama'nakum wal awwalin fa in kana lakum kaidun fakidun. Ikiwa aya ina ilivyowalenga lakini haitutoki, yaumul fasl wa yaumul fasl lil jami', ni siku ya ufafanuzi na upambanuzi kwa wote, yauma tubla sarairu, kwa wote. Kwa hivyo iko siku utajijua kwamba
kuntu ala bayinatin min al-amr au ilikuwa ni katika wale watu ukisikia jambo wepesi kuieneza, wepesi kukashifu, wepesi kutukana, wepesi kuntoa mtu katika mstari wa sawa. Ndio lengo la kikao chetu cha kwanza hiki cha muhadhara wetu wa leo. At-tathabbutu at-talabu wat-ta'akkudu min sihhati al-khabari qabla qubulihi au nashrihi. Thibitisha kabla kukubali ulilolipata na kabla ya kueneza lililokufikia. Walmuradu bitabayuni huwa tathabut, ni kuthibitisha. Ataani, upole na utaratibu. Watarayuthu, watamahulu, kuwa makinifu. Hata wewe ukija kupewa habari, talaka kuwa nyingi kwa sababu ya kukosekana kwa wingi uthibitisho la kukufanya wewe utoe talaka. Ni mada pana sana. Ukija kuambiwa tu na jirani yako au na rafiki yako, mbona bibi yako nimemuona maeneo fulani, hakuna utaratibu kwa hiyo habari. Mbona bibi yako nimemuona maeneo fulani, ukiingia nyumbani mbabe ni wewe, mkali hutaki kusikia. Wewe mbona ulikuweko pahala fulani? Ndugu yangu, yule aliyekuja kukwambia amekwambia mbona nimemuona bibi yako maeneo fulani, hujapata wewe mume uhakikisho kwamba kwa alimuona kweli kwenye hao maeneo. Na wepesi unaweza kuja ukamtwanga talaka moja kwa moja. Sio dini, sio manhaju Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itakiwapo kwenye itakiwavyo mtu kufanya utaratibu, nimekusikia ulivyosema, unafanya utaratibu wa uhakikisho kwamba kwa hao maeneo ni kweli alikuweko ama kuweko. Ni mapana sana, ni pale tutakapofikia kwenye kikao chetu. Tayib, at-tamahhul والبحث عن صحة الخبر وعدم العجلة في نقله أو بناء الحكم عليه قبل تيقن صحته. Nahapa tupende tukatae, sisemi wote takosea, lakini wengi tunaporomoka na wengi tunaanguka hapo. Eti kuwa na umakinifu na kutifuta kwa kusihi yale maelezo ulioletewa na kuata kufanya haraka kuipokea na kuieneza au kuijengea hukumu kabla ya kupata uyakini juu ya kusihi kwake. Twaoneana kweli kweli. Mara wewe mimi mwenzako huo umenipa hukumu bila ya uthibitisho. Sijui kama unielewa. Unajua hapo pia nimesahau kuwatanabaisha ya kuwa kwenye kunisikiza shati muwe makini, mara huwa Kiswahili kimepotea. Kimeenda kule kuvuka bahari. Alis kadhalik. Lakini nina hakika hata nikitoa Kiswahili hiko kwa ramani niliyoanzia utanijua kwamba kwa huyu kusudio lake ni kadhaa. Tayib. Ubora wa kuthibitisha na kubainisha mambo. At-tathabbutu min sifati ahli al-aqli war-razana. Kuthibitisha mambo ni katika sifa za wenye akili na wenye unyenyekevu. Na hani maandiko ya vitabu vyetu ndio vinavyotambia. Kwa hivyo ina maana katika sifa za wenye akili ni wale ambao jambo hulitaka uthibitisho kabla hawajajengea hukumu. Bi khilafi al-ajla, kinyume na wepesi na haraka. Fa innaha min sifati ahli ruunati. Na kilma hiki ar-ruunatu al-hamaqatu. Haraka mara nyingi ya kuchukua jambo bila uhakikisho ni katika sifa za watu wapumbavu. Nimetafsiri tu, sikukusudia kumtukana mtu. Watish khifatul akli, wale ambao akili zao ni finyo. Ukitaka kumuona mtu akili yake ni finyo
na ana ujinga fulani, muangalie anapofikiwa na jambo, reaction yake. Atakuwa makinifu sema okay, nimesikia, wacha niangalie uhakikisho hili nisikie. Jua kwamba kwa huyo ni mtu mwenye akili, mtaratibu wa kutafuta uhakikisho wa habari iliyomjilia. Lakini ukitaka kumjua mfinyo wa akili ni yule ambaye ukiambiwa jambo kuhusu fulani, fulani kadhaa, halasi wewe wajijenga vita kabisa na fulani, hujapata uhakikisho wa yale uliyoambiwa kuhusu fulani. Jua kwamba kwa huo ni mfinyo wa akili kulingamana na maandiko ya vitabu vyetu. Atathabutu fadhilatun, kuthibitisha mambo ni fadhla. Wanaklu minan nasi biduni tathabuti radhilatun, na kupokea mambo, kupokea maneno na habari na taarifa bila kuthibitisha, honi uchafu, honi uchafu. Atathabutu dalilun ala rajahati al-aqli, kuthibitisha mambo ni dalili ya akili mzuri. Mwenye kuthibitisha mambo akili yake, huyo ni akili mzito. Wa salamati tafkir, na huyo fikra zake zimesalimika. Amma al-ajlatu fa dalilun ala naqsi al-aqli, wepesi wa kutukua mambo tu na kuhukumu hukumu mambo ni dalili ya upungufu wa akili. Wa khalalin fi tafkir, na pana khalal, pana upungufu katika fikra ya mtu. Mtu hachukui tu analoletewa. Mtu hajengi kujiandaa kwa vita, kuwapiga watu fulani kwa habari iliyokufikia, mpaka uwe na utaratibu wa uthibitisho. Ndugu zangu katika imani, Anas bin Malik, imepokewa kwake anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam akasema, wal hadithu akhrajahu al-imamu al-bayhaqi wa hassanahu al-albani wa rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, at-ta'anni min Allah wal ajlatu min ash-shaytan, upole utokamana na Mungu na haraka haraka hutokamana na shetani. Sasa angalia walivyoitafsiri hadithi, walisema at-ta'anni min Allah, wallahi kuna walio tafsiri at-tathabbutu fil umuri mimma yuhibbu Allah, kuthibitisha katika mambo ni katika mambo anayoyapenda Mungu. Mwenyezi Mungu hupenda sana mtu kusimama na ithibati kwenye jambo, na ukipata jambo wapiga hatua na kwenda mbio kulipata uthibitisho wake. Kwa nini? Ili uwe muadilifu kwa hukumu utakaoichukua. Lakini hapo kwa hapo ipate habari, uiamini, uihakikishi, uieneze, uanze vita. Subhanallah, ni kama waliotuandikia haya wanaotuambia. Sasa hebu elewa ndugu yangu ya kwamba kuthibitisha katika mambo ni katika mambo anayopenda Mwenyezi Mungu. Hutandhulumu mtu kwa kuthibitisha lile lililokufikia. Wayaamuru bihi, na ndilo analoliamrisha Mwenyezi Mungu. Ni kweli Mwenyezi Mungu anaamrisha hivyo, limafihi min wiqayatin lil'abdi min az-zalali wal khata, kwa yanayopatikana kwenye yenye kumkinga mja kutokamana na kukosea na kuteleza teleza. Ni amri kweli ya Mwenyezi Mungu, ni amri ya Mwenyezi Mungu, lakini huu ni muhadhara fi haqqi qawli Allah Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Kwa hivyo ni kweli, ni amri. Wal ajlatu min ash-shaytan, akasema min ighwaihi wa wasawisihi, ni katika kule kupotosha kwake na katika kule kutia wasiwasi wake. Tayyib Ibn al-Qayyim الجوزية رحمه الله تعالى سكليزا نفسما، إنما كانت العجلة من الشيطان حقيقة حركة حركة زي مكوزة تكامانا الشيطان، لأنها خفة وطيش، هي خفة وطيش وسبب خفة العقل، خفة العقل وفي وكيلي ufinyo wa akili. Wahidda ni tamayuzun fil abdi tamnauhu min atathabuti wal wakari wal hilmi, ni tamayuzi ya mja yenye kumzuia yeye na kuthibitisha na kuwa mnyenyekevu na kuwa mpole, kwamba kuwa mimi nikiletewa habari
kwa kuwa ni mimi najimaizi kwa mwingine, basi kila niletewa, kila habari nitakaoletewa, basi ya uhakika. Sina time mimi ya kutefuta nililoletewa kuwa nila usawa ama lisila usawa. Tawib, na hili, ulama wetu wasema, tujibu wadha shay fi ghairi mahalihi, wajibika kuweka kitu kisichokuwa pahala pake. Watujilibu shurura, na huleta shari nyingi sana. Watamna ulkhuyura, bimaana tamna ulkhairata, na huleta khairi nyingi sana. Na haya, sema wahia, mutawallada baina khuluqaini madhmumain, huzaliwa hili kati ya khuluki mbili ambazo ni mbovu. At-tafritu, kukeuka mpaka kwenye mambo. Wal isti'jalu qabla al-waqti, na kufanya haraka jambo kabla ya wakati wake. Sikia ulama wetu namna wanavyotuambia hatari ya wepesi wa kuamini na kujengea hukumu jambo. Waqad qarrara ulama al-usul, kwa kusema man ista'jala qabla awanihi uqiba bihirmanihi, yoyote mwenye kufanya haraka jambo kabla wakati wake, basi lile jambo hulikosa. Kwa maana huyu bwana hupewa macheso kwa kulikosa lile jambo. Kwa nini? Kwa sababu amelifanyia haraka kabla wakati wake. Mtu hatakiwa afanye haraka kwenye jambo. Tayib, al-allama al-sheikh Abdurrahman al-Saadi, huyu ni ule mwenye tafsiru tafsirul karim al-Rahman fi tafsiri al-kalam al-Mannan, Abdurrahman al-Saadi, mmoja kati ya mashehu wakubwa wa Ibn Uthaymeen rahimahullah. Sikiliza anavyosema, min al-ghalati al-fahishi, ni katika kutanganyikiwa, kuchanganyikiwa kuliko kuovu sana, al-khatiri, ambako ni hatari sana. Nini wa Islam? Kubulu kauli nasi, kukubali maneno ya watu, baadhi yao kwa baadhi, ni katika kuchanganyikiwa kulikweli. Ukubali maneno ya watu tu, mtu akikuletea jambo utayari kulikubali. Kisha sikiza Abdurrahman al-Saadi asema, thumma yabni alayhi sami'u hubban wa bughdha. Angalia maneno, yani amezungumza maneno kwenye wakati wake, yamelenga kwenye wakati tulionao. Kana Abdurrahman al-Saadi ndiye aliyekaa mbele yenu kusema hayo hivi sasa. Allahu akbar. Kisha ajengee mwenye kusikia, ajenge mapenzi ama ajenge bughdha, usikie maneno kwa mtu kabla ya kuhakikisha uyakubali, mara ujenge hukumu. Sina mtu ninayemchukia kama al-Walid Sheikh Salim Abdurrahim Barahian, namchukia, simpendi kweli kweli, wajenga bughdha kwake kwa mujaradi wa kusikia tu maneno bila uhakikisho. Mmeelewa makusudio? Ama ujenge mapenzi, nampenda mtu fulani kufa kupona, nampenda kwa maneno tu yaliyokujilia, hukuhakikisha ukweli wa maneno ya kufaa kujenga mapenzi, wala hukuhakikisha ukweli wa maneno kufaa kujenga bughdha kwa mtu. Ndiyo yanayopitika wakati tulionao ama sio yanayopitika? Hebu semeni kweli Waislamu. Ndivyo yanayopitika, sivyo yanayopitika? Kwa nini yapitike haya na maandiko yetu na ramani tumepewa map kamili ya kutoka mbinguni ya kutuongoza sisi safari ya akhira yetu? Fatathabatu, fatabayanu, fataamalu, fatabaswaru, fatabayanu antusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma faaltum nadimin. Sita suratul Hujurat. Au ukajengea, Abdurrahman asema, wa madhan wa dhamma, ukajengea sifa wa msifu mtu. Ah, fulani bwana uko sawa kweli kweli, na hukuhakikisha kwa mujaradi wa maneno. Fulani hako sawa, ukajenga chuki. Fakam husila bihadha lghalati umurun swara akibatuha annadama, mara ngapi kwa ghalati hizi
ghalati hizi zimesababisha mambo ambayo mwisho wake yamekuwa ni majuto tu. Wa kam ashaa nnasu anin nas, na mara ngapi watu wameeneza kuwaenezea watu wengine umuran mambo la haqaiqa laha bil kulliya, yasokuwa na uhakika kabisa, au laha ba'dhu al haqaiq, au yakawa yana baadhi ya uhakika, fanumiyat bil kadhibi wazur, lakini yakakuzwa na kuenezwa na kufanywa makubwa kwa uongo na azur, wa khususan haswa man urifu, kwa wale wanaojulikana biadami almubalati binakli, kutojali kupokea maneno. Kuna watu hawajali kupokea maneno, au urifa minhumul hawa, ama wale wanaojulikana kwamba kuwa wanahawaza nafsi. Hii mada niliwahi kuiangazia Mwanza kwa unwan kiungu cha hawa, kiungu cha matamanio. Tukapata katika bahthi yake kiungu cha matamanio ndio chenye waumini wengi kuliko vyote vinavyoabudiwa Yemeni. Yani hawa nafsi ina wafuasi wengi sana kushinda vingine vinavyoabudiwa. Tayib. Wa hususan man urifu bi'adami al-mubalati bin-nakli. Kuna watu hawajali kupokea maneno, hususan wakijenga mapenzi kwa watu fulani. Hawa nampenda, basi potelea mbali. Ukweli, uongo, usawa, usio kuwa usawa, mimi nitaushika tu maadamu nampenda. Dini huandamwa hivyo? Dini haiandamwi hivyo, wala sijali kusema hivyo kwa sababu itikadi yangu na itakidi ya kuwa Mungu wangu ndiye atakayenihukumu kwa usawa wangu na kutokuwa na usawa. Tumeelewana vizuri ndugu zangu katika imani? Tayib. Fal wajibu ala al-aqili, la wajibu kwa mwenye akili, at-tathabbutu wa taharruzu, ni kuthibitisha mambo na kubainisha mambo, wa adamu tasarru'i, na kuwata kufanya haraka, wa lihadha yu'rafu dinul abdi, kwa hili yatajulikana dini ya mtu, wa razanatuhu, na unyenyekevu wake, wa akluhu, na akili yake. Wataka kujua dini ya mja, wataka kujua unyenyekevu wake, wataka kujua akili yake, muangalie katika kuthibitisha mambo na kutokuwa na haraka. Nimekusikia unavyosema, basi acha nitayaangalia haya mambo, nitayachunguza haya mambo. Ndio Uislamu jemeni. Uislamu si wepesi wa kuambiwa ujenge hukumu tu moja kwa moja, na baada ya kujenga hukumu ukawa na kampeni ya kutaka kupacha wafuasi wa kuiandama hiyo hukumu ya kumfanya fulani awe muovu kwa neno tu bila ya uthibitisho. Hatusemi kwamba kwa hiyo ni dini kabisa. Fala budda min at-tathabbuti wat-tabayyun, hapana budi kuthibitisha na kubainisha. Fima yurawaju min akhbar, kwa yale mambo ambayo yanaenezwa na kukuzwa kutokana na taarifa. Wa ishaati, na yale mambo ambayo yanaenezwa. Fala aqilu, mwenye akili, la yatamidu ala nukuli nasi wa akwali, hategemei kutukua maneno ya watu na kutegemea maneno ya watu. Fa inna tanakula alqawli baina nasi laysa dalilan ala sihati, kupokea maneno kati ya watu si dalili ya kusihi kwake. Yale maneno tunayopokea kwa wengi kuwahusu wengi si dalili ya kusihi. Dalili ya kusihi mpaka tupate uthibitisho kulingamana na ramani tuliopewa. Yakulu ulamauna, ulama wetu wanasema, sikiliza wanakala, fala tusaddiq kulla ma yuqalu, usiamini, usisadiki kila ninalosemwa. Mafhumu? Sikia libara, fala tusaddiq kulla ma yuqalu, usisadiki kila linalosemwa. Wa in sami'ta min alfi famin, hata kama utasikia kwenye midomo elfu moja, ukasikia watu elfu moja husema jambo, usiswadiki hilo jambo linalosemwa, hata kama linasemwa na midomo elfu moja. Hatta tasma'ahu mimman shahada bi'ainihi,
mpaka hilo jambo ulisikie kwa alilolishuhudia kwa jito lake. Sikia maneno. Usisadiki maneno hata yakatoka kwenye midomo ya watu 1000 mpaka usikie neno hilo kwa alishuhudia hiyo taarifa kwa mato yake. Haikutoshea hapo. Kama kweli tuataka kuandama maadili, na kama kweli tuataka uwiano wa sisi kusikizana, kulingamana na ramani, tuikubali, turekibishe, wallahi tutakuwa watu wazuri biidhinillahi karim. Mpaka usikie kwa aliyeshuhudia kwa macho yake. Mara akasema wala tusaddiq man shahada al-amra bi'ainihi, pia usisadiki aliyeshuhudia jambo kwa jito lake, hatta tataakada min tathabutihi fima yushahidu, mpaka uwe na uhakikisho wa kuthubutu kwake hilo jambo kwa lile alilolishuhudia. Yule ambaye ameshuhudia kwa jito lake, waambia pia usisadiki mpaka uhakikishe uthibitisho kwamba kwa ameona kweli kwa jito lake. Isitoshe, wala tusaddiq man tathabbata fima yushahid, usisadiki mwenye kuthibitisha kwa aliyeshuhudia, hatta tataakada min baraatihi, mpaka uhakikishe kuchakasika kwake, kuwa mbali kwake, wa khuluwihi, na kukosa kwake, anil gharadhi wal hawa, na malengo na hawa. Mafhum? Huu ndio wa mwisho. Aloshuhudia mpaka hakikisha kwamba hili alilolisema nimelishuhudia ni kweli, hana malengo yalomfanya aseme hivi, wala hana hawa nafsi iliyompeleka kutemka hivi. Upeo wa kuthibitisha mambo kwa silsila hii imefikia hapo. Wa mwisho ni yule mwenye kushuhudia kwa jito lake. Waambiwa pia usiamini na kusadiki mpaka uthibitishe kuwa ameona kweli. Kwa sababu siku zote, hata la ukweli lililotokea kwenye wakati tulio nao, huwekwa na uongo zaidi ya 99 kuwashinda wale mashetani ambao kilima cha haki hukuwekea 99. Wakati tulio nao, kilima kimoja cha haki chokifanyia ubaranganya kwa kuwekea 199. Uongo ni mwingi kweli. Hali ya uthibitisho na hali ya kuthibitisha imefikia hapo. Walidhalika nahana Allahu ta'ala anidhani. Kwa hilo ndio Mwenyezi Mungu akatukataza sisi na dhana. Na mwasemaje ndugu zanguni katika imani wakati tulio nao, kati ya dhana mbili zinazojulikana na wasomi na wasomi tunaotele, dhana mbili zinazojulikana, dhana mbovu na dhana mzuri, zinazogelea zilizokuwa nyingi kwetu sisi na kwenye society ni dhana gani? Naam, dhana mbaya. Hatuna dhana mzuri sisi kabisa. Kwa wengi si mwepesi mtu kumpa mwenzake udhuru, si mwepesi mtu kumpa mwenzake mbinadamu amepitikiwa, na mimi naweza kupitikiwa. Sijui kama tumeelewana. Yani dhana mbovu tu, dhana zimetujengea chuki kweli kweli, tumekuwa hatusikizani kweli kweli, kwa sababu huwezi kunipa udhuru wa jambo na mimi mwanadamu, na siwezi kukupa udhuru wa jambo na wewe ni mwanadamu. Nipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalikataza hilo, wa'tabarahu ithman la yughni 'anil haqqi shay'an, akazingatia ni dhambi. Ithman yani halitoshelezi na ukweli wowote. Kisha sikiza ulama wetu wasema, wa'lam, akwambia wewe na kunambia mimi, jua annal jamahira, kwamba watu wengi ndio jamhuri, kwamba watu wengi asra'u ila isaati dhanni, wana haraka sana kuwa na dhana mbovu. Umeelewa vizuri sana? Jua ya kwamba watu wengi wana haraka sana na kuwa na dhana mbovu. Ni kweli si kweli jemeni? Ni kweli.
uadui mwingi kwa sababu wa dhana mbovu. Kwa nini usinipe husnu dhan? Kwa nini usinipe dhana mzuri kama mwanadamu? Nkupe dhana mzuri kama mwanadamu, mambo yawe sawa sawa. Tuende kwa mifano miwili mitatu kwenye kikao chetu cha kwanza cha muhadhara huu. Siku zote haraka ya kuhukumu ndio haraka inaleta uadui. Mathalan, ukinihukumu mimi unafiki, mfano Sheikh Bairo ule mnafiki, ukanihukumu wewe mwenye kusikia haraka haraka ukasema ni kweli ni mnafiki, umenidhulumu. Na ikiwa umenidhulumu, wattaqi da'wat al-madhlum, ujua sisi uona kuogopa dua ya kudhulumu, mwenye kudhulumiwa ni undhulumu mtu kipesa, undhulumu mtu ardhi, undhulumu mtu nyumba. Sisi tuona dhuluma ni hizo. Si hivyo ndugu zanguni katika imani. Kundhulumu mtu hata kumvundia heshima yake ni mbovu hata kuliko riba, kwa mujibu wa maandiko na kwa mujibu wa neno la Mtume SAW. Riba ilipowekwa milango 73 ama 2 kama sikukosea, na ikawa riba ile ambayo kikwetu sema haijambo nyepesi, dhambi zake ni mtu kulala na mamake. Ile first class riba, first class kweli huwa iko namna gani? Lakini angalia Mtume amesema wa inna arba riba, riba mbovu zaidi kushinda hivyo ni mtu kumunda heshima mwenzake. Mwasemaje riba hiyo? Ndiyo iliyochacha ama namna gani? Kuvundia na heshima siku hizi si rahisi. Kila mtu mvundia mwenzake heshima. Mtu aweza kumtukana mwenzake tu, mtu aweza kumvundia heshima mwenzake tu. Mtu aweza kujenga hata vijana vavavundie watu heshima. Hakuna maandiko hayo katika utaratibu wa dini yetu? Siku zote ukiwa na maamuzi ya kutothibitisha ili uwe muamuzi wa sawa, utadhulumu. Wattaqi da'wat al-madhlum. Manake hivi sasa ukiniambia mimi fulani nafik, musinsikize, musinimwambie, mimi nikisikia sitakubali, kwa sababu ana aalamu binafsi min ghairi, mimi najijua mwenyewe kuliko mwingine kunijua. Sasa ukinihukumu umenidhulumu, na kila atakayenipiga vita wewe ndiye sababu, nina haki ya kukusamehe mlango huo huko, kusamehe wakati una uwezo wa kurevenge. Lakini nina uwezo wa kurevenge nikasema sikusamehe. Mimi naushika mfumo huo pia, sikatai ya kwamba kwa kusamehe ni bora, na kusamehe ni bora kweli, lakini umehusishwa na lango al-afwa inda al-maqdira, ni mtu kutoa msamaha wakati una uwezo wa kurevenge. Lakini tuweza kusema kuwa kwa kuwa umenihukumu na sisi mbo nilivyo tu, ukupata uthibitisho ukajenga siasa hizo, basi mimi nitasema umenidhulumu. Na nikisema kwamba kwa umenidhulumu, ogopa dua mwenye kudhulumiwa, kwa sababu unaweza kumshtakia Mungu. Haiwezi heshima ya mtu kuvundika kwa kuvundwa bilashi bilashi. Baada dhalika mwenye kuvundiwa heshima na hakasema okay, nimekusamehe. Ndivyo si liko hilo ndugu zanguni. Lakini pia usimkataze ya kuwa umenidhulumu na kushitakia Mungu. Mumenelewa waungwana jamani? Mwafumu? Nitakupa si wa kutukua hukumu ya kuhukumu watu, tutaleta nini? Aya ya 6 ina ufafanuzi mwingi sana. Nitatoa mifano miwili, mitatu, pengine tukome kwenye muhadhara wetu wale. Angalia tafsiri yake, hii ni muhadhara wa tatu inshallah. Baada ya muhadhara unasema kuthibitisha mambo katika akhlaki za manabii. Manabii akhlaki zao walikuwa kithibitisha mambo kisha ndio watoi uamuzi wa jambo. Walikuwa hawatukui tu uamuzi bila uhakikisho, bila uthibitisho. Lakini hebu tuguse mfano. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wallahi neno la Mungu halianguki.
na wallahi neno la mtume sallallahu alaihi wasallam hali anguki. Angalia hii fatusbihu ala ma faaltu nadimin, kwa wepesi wa kutukua hukumu. Moja, siku na barobaro mmoja ajulikana alikuwa na bonge la wivu wakati wa mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na wivu wa kihakika shekhe. Akitoka na mission tu na mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mambo fulani, akirudi mjini kambini tu, wa kwanza ndio onyesha mtu kwa naomba ya Rasulullah, hebu nipe ruhusa nitakwenda nyumbani. Alikuwa mwanzo kuoa, achitaka kwenda nyumbani kutia jito kidogo. Sasa mtume alikuwa anamjua, basi humruhusa kwamba anaenda. Alikuwa na wivu sana. Sikulitokea yakoa yeye mke wake hataki atoke nje kinamna yote. Na wakati alipoambiwa nenda, chukua mkuki, kuwa na mkuki mkononi, kwa sababu hali ya Madina ilikuwa kidogo haiko na amani. Alipoenda alimuona bibie uko nje ya nyumba, aliushika mkuki ataka kumalizana na yeye. Lakini alhamdulillah ule bibie akamwambia, amsika alaikaram, ngia ndani upate uthibitisho wa jambo lililonitoa. Hiyo ndio dini. Sikia maneno. Basi alhamdulillah ule barobaro kidogo akakul, akauteremsha mkuki wake, akaingia kwa room. Alipoingia kwa room, kwenye kitanda cha bibi harusi, joka la kihakika. Mafahamu? Angalia hii picture ya neno la Mungu kwa hali anguki. Sisi basi twacheza na hii Qur'ani na tunaleta ahkamu za kimaajabu maajabu. Nyoka huo sasa ni kumuondosha nyoka ili upate nafasi. Kukawa na vita, kapambana naye, kapambana naye. Maelezo anasema akampiga mkuki, mkuki ukakita kwenye ardhi, na kwa kujibu shambulizi nyoka naye akamgonga ule barabara, wakaanguka pamoja wote. Wenye huyo barobaro wakantaka mtume, sema kamweteni mtume aje amuombee atuinulie mfu wetu. Mtume aliposhuhudia hicho kisa alisema istaghfiru li akhikum. Akisema istaghfiru li akhikum, si tayari wa kushapatikana maana? Mtakie ni istighfari ndugu yenu, ina maana gani? Shakufa na nyoka, lakini akawa amekufa. Hajulikani aliyekufa mbele ni nani. Hapo kwa faida, tutakapo ni wapi? Tutakapo ni hapa. Sikiliza Qur'ani tukufu kwa mwenye kuizingatia. Barobaro pale alipoinua mkuki, mrembo akamwambia, wachana na mkuki, ingia ujue lililonitoa nje. Sitaki kujua lolote, nilikwambia usitoke nje kwa wivu wangu. Akamdunga mkuki, msichana anguke afe hapo, kisha ndiye ingie. Akiingia muone joka jo, apike konde la kifua, maskini, nimefanya nini mimi? Nimemua mke wangu nimpendaye, na kumbe alitoka yeye kumkimbia huu nyoka. Ni majuto, si majuto? Mkujuta hali ya juu sana, umeua bila kuthibitisha. Subhanallah, hana makosa bibi yangu. Sasa yafalie nini hayo, na tayari ushaangamiza, ushaua. Lakini pale alipoweka ule mkuki kuingia kupata ithibati alililomfanya bibi yake atoke, basi aliepukana ule bibie na kifo, na yeye kutukua hukumu ambazo sizo hukumu za kisawa kwenye mambo mengi, na kwenye mifano mingi sana sana ambao tumeiacha akiba kwenye mihadhara inayofuata. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tutakuja kwa ufafanuzi kwenye mhadhara wa pili, kikao cha pili, na uangalie maafa ya kutukua hukumu bila uthibitisho, hatari yake ni ipi. Tathabbat fil amr, thibitisha kwenye jambo. Ukiambiwa yoyote ni muovu, chunguza uovu wake. Simfuate shekhe huu, si shekhe, chunguze, pacha uthibitisho. Si shekhe kweli ni mpochofu,
Bas, amekupa nusra kujiepuka na upotofu, au sivyo? Lakini hakuna wepesi ya kuwa wachana naye. Yule ni hivi, yule ni hivi, hayo wachana naye. Sasa iwe ni suul adabi, iwe ndiyo kubwa, na akhlaki ambazo hazitakiwi tulizofunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wakubwa zetu ama kwa mashehe zetu. Fata thabatu, thibitisheni kwenye amri. Wajazakumullahu khairal jazaa. Mungu awajaze khairi.